Allahumma inni a'udhubika min a'dhabil qabr wa a'dhabin nar wa fitna al mahya wal mamat wa sharri masih ad dajjal. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina anaitwa Musa Soa au Dr. Musa. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu uweze kufahamu miujiza ya Masihi Dajjal. Dajjal unamfahamu wewe? Kama ni mara ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Mtume wetu Muhammad mtukufu wa daraja anasema hivi: tokea kwa kuumbwa baba yetu Adam kiumbe wa kwanza mpaka kwa kuumbwa kiumbe wa mwisho, ama tokea kwa kuumbwa dunia mpaka mwisho wa dunia, hakutotokeapo mtihani mzito na mgumu kama fitna za Masihi Dajjal. Mitume wote 25 waliwahofisha watu wao kupitia kiumbe huyu Masihi Dajjal: Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Yusuf, Nabi Lut, Nabi Suleiman, Nabi Idris, Nabi Isa. Kiumbe huyu Dajjal ana fitna nzito sana. Neno Dajjal maana yake ni mwongo mkubwa. Atakuja kama nabii, kisha baadaye atajiita yeye ni Mungu. Mtume Muhammad anasema hivi: hakitotokea kiyama mpaka watokee madajjal 30. Kuna watu watakuja, watajiita na kujinadi kuwa wao ni Dajjal, lakini mtume mtukufu wa daraja amemwelezea vizuri sana Masihi Dajjal ambavyo alivyo na muonekano wake. Dajjal atakuwa ni mweupe mfano wa albino, na nywele zake zitakuwa ni zenye kusokota, na vile Dajjal ana uso mpana. Atakuwa ni mfupi kisha ni mnene. Shingo yake itakuwa ni nene. Miguu yake itakuwa akitembea kama ni yenye kutawanyika. Katika paji lake la uso kuna neno limeandikwa kafir. Atakuwa na jicho moja la kushoto, ni chongo, halioni. Jicho moja la Dajjal litakuwa ni lenye rangi ya kijani. Atapokelewa na Wayahudi 70,000 kutoka katika nchi ya Isfahan, Irani. Wayahudi watakuwa wamevalia majoho ya kijani, na vile watamtandikia zuria jekundu. Dajjal atakuja na pepo yake, na atakuja na moto wake, na atakuja na chakula chake. Ataamrisha mvua inyeshe, sio kwa idhini ya Allah, ni kwa idhini yake, na mvua itanyesha. Ataamrisha mazao yaote siku hiyo hiyo, na yazae na watu wanufaike, na ndivyo takavyokuwa, na sio kwa idhini ya Allah, ni kwa idhini yake. Ataifanya mimea kunawiri mpaka wanyama watakuwa ni wenye afya njema. Ataamrisha adhina za mali zilizopo zote chini ya ardhi zitoke kama ni dhahabu, na zitatoka na kumfata. Atatoa utajiri kwa yule mtu maskini ambaye atahitaji kuwa tajiri na kuwa mfuasi wake, atampa utajiri hapo hapo. Na vile Dajjal atakuwa na fitina nzito sana na miujiza mizito sana ya kufanya ufufuo kwa mtu aliyekufa. Kama baba yako alikufa, atamfufua mbele ya macho yako. Na kama mama yako alikufa, atamfufua. Kama mdogo wako alikufa, atamfufua. Atamfufua mjomba, atamfufua shangazi, atawafufua marafiki zako wa karibu wote. Hii ni miujiza ya Masihi Dajjal. Atakuwa na uwezo wa kusafiri
kwa kufumba macho na kufumbua yuko Marekani. Akifumba macho na kufungua yuko Dubai. Akifumba macho na kufungua yupo Tanzania. Dajjal ataishi siku 40. Atakuwa ni mwenye miujiza mikubwa sana na fitina nzito sana. Mtume Muhammad mtukufu daraja anasema hivi: ukimwamini Dajjal atakuingiza katika pepo yake, na pepo ya Dajjal ukipiga hatua mbili unajikuta umeingia katika moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Dajjal ukimpinga akikuingiza katika moto wake, ukipiga hatua mbili basi utakuwa umeingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna bwana mmoja muumini wa Kiislamu alimsikia Dajjal akijinadi kwamba yeye ni Mungu na anagawa mali kwa maskini na anatoa utajiri. Atafika mpaka kwa Wayahudi na Manaswara ambao wameungana na Dajjal. Watamuuliza, je, unamwamini kama huyu ni Mungu? Atawaambia Mayahudi na Manaswara, vipi ni muamini? Kwani Mwenyezi Mungu ana jicho moja? Hizi ni fitina tu. Mtume wetu Muhammad said sallallahu alaihi wasallam alishamuelezea Dajjal kabla ya kuja. Huyu ni fitina tu ambaye atawaingiza watu motoni kwa kuwadanganya juu ya miujiza yake. Muumini wa Kiislamu atapigwa sana na jeshi la Masihi Dajjal. Watampiga kwa sababu amepinga kwamba Mola wake hana jicho moja. Watamchukua na kumpeleka mpaka kwa Masihi Dajjal. Kisha Masihi Dajjal atamuuliza, je, unaniamini kwamba mimi ni Mungu wako? Mimi nimekuja kwa ajili ya kutoa mali kwa maskini, kutoa utajiri kwa mafukara, na vile vile kufufua watu ambao waliyekufa, na vile vile kuleta neema katika hii dunia. Je, unaniamini kama mimi ni Mola wako? Yule bwana atakataa, atamwambia hapana, wewe ni fitna tu. Ulishaelezewa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi sikuamini, Mola wangu hana jicho moja. Dajjal atakasirika sana, atachukua msumeno. Kisha yule muumini wa Kiislamu aliyempinga atampasua vipande viwili katika kichwa chake, huku akipata maumivu makali sana. Atamgawanya vipande viwili kwa kumchana na msumeno. Yule muumini wa Kiislamu baada ya kupasuliwa vipande viwili, kisha Dajjal atasema, ya fulan, biidhini tawakaf, kwa ruksa yangu mimi naomba unyanyuke. Kwa ruksa yangu mimi naomba unyanyuke. Mtume anasema hivi: vile vipande vya muumini ambavyo viligawanyishwa kitatoka kimoja baada ya kimoja na kuungana. Lile kundi la watu ambao limekusanyika watashuhudia na kuanza kutazamana na kuulizana, haya, kama huyu si ni Mungu atakuwa ni nani? Watu wanazidi kumwamini. Kisha Masihi Dajjal atawaingiza katika pepo yake makundi na makundi. Baada ya viungo vya muumini kuungana na kuwa mzima, Dajjal atamuuliza yule muumini, je, umeniamini kwamba mimi ni Mola wako? Yule muumini atakataa. Atamwambia, kwa kitendo ambacho umekifanya cha kunikatakata viungo vyangu na kuniua na kunirudisha tena nikiwa hai, yaani imani yangu inazidi kupotea kabisa, yaani sasa hivi ndo ninakugundua kabisa wewe ni fitna Dajjal. Mtume wetu Muhammad alishatuhofisha juu ya wewe Masihi Dajjal. Mola wangu hana jicho moja. Masihi Dajjal atakasirika,
atampa tena adhabu ya kumkatakata yule bwana, kisha atamwambia nyanyuka. Yule bwana atanyanyuka tena, ataulizwa, je, unaniamini kwamba mimi ndo Mola wako? Yule muumini wa Kiislamu atasema hapana, wewe sio Mola wangu, Mola wangu hana jicho moja, wewe ni fitna tu, wewe ni Dajjal. Mtume alishatuambia ambavyo wewe ulivyo. Dajjal atamuuliza muumini wa Kiislamu, je, wazazi wako wako hai au walishakufa? Atamwambia wazazi wangu wa nini, walishakufa muda mrefu. Masihi Dajjal ataenda paka katika malalo walipozikwa wazazi wa yule muumini wa Kiislamu, kisha atawafufua na atawaambia, Mola wenu nimewafufua, hebu mwambieni kijana wenu kwamba mimi ndiye Mungu. Wazazi watamwambia yule muumini wa Kiislamu, ona wazazi wako tulivyofufuliwa na Mola wako, naomba muamini, huyu ndio Mola wetu, unaona ametufufua na sasa hivi ni wazima. Wallahi, fitna za Masihi Dajjal, wale waliofufuliwa wanakuwa sio binadamu waliokufa kwa idhini ya Allah, wale ni mashaitani ambao wanachukua sura za watu waliokufa na kuonekana kwamba wamefanyiwa ufufuo. Yule muumini wa Kiislamu atamwambia hapana, yaani sasa hivi ndo unazidi kuipoteza imani yangu kabisa kabisa. Vyote na vyote ulivyofanya kuniua mimi, kuwafufua wazazi wangu, mimi bado sikuamini kwamba wewe ni Mola wangu. Mola wangu hana jicho moja. Wewe ni Dajjal, wewe ni fitna. Dajjal atakasirika sana. Atachukua msumeno, atawaambia Wayahudi na Manaswara ambaye ni jeshi lake, leteni msumeno mwingine mkali zaidi ya huu ambaye nilimtawanisha. Kisha ataanza kumpasua tena kile kichwa. Wakati anaingiza ule msumeno, kwa uwezo wa Allah, biidhinillah, hakika kile kichwa cha muumini kitakuwa ni kigumu sana mfano wa jiwe. Kile kichwa hakitoweza kupasuka wala kudhurika hata kidogo kwa ngozi yake kuchunika. Msumeno hautoweza kufanya kazi wa Masihi Dajjal. Masihi Dajjal atakasirika sana. Kisha atawaambia wanajeshi wake, mwingizeni motoni huyu. Yule muumini wa Kiislamu ataingizwa katika moto wa Dajjal. Na kama nilivyosema, moto wa Dajjal ndiyo pepo ya Mwenyezi Mungu. Yule muumini atapiga hatua tatu, atajikuta ameingia katika pepo ya Allah. Na Dajjal, kama nilivyosema, atakuja na pepo pamoja na moto, atakuja na maji yake pamoja na chakula. Ukiingia katika pepo yake, basi unaingia katika moto wa Mwenyezi Mungu. Allahumma inni a'udhubika min 'adhabil qabr wa 'adhabin nar wa fitna al mahya wal mamat wa shari masih ad dajjal. Mtume aliwaambia maswahaba, kama Dajjal atakuja nikiwa hai, basi mimi nitakuwa na uwezo wa kumkabili kwa haraka sana, na hatofanya hizi fitina na miujiza yote ambayo atakuja kuifanya. Na kama mimi nitakuwa nimekufa, siko hai, basi kila mtu aweze kupambana na nafsi yake. Tujikinge na surat Kaf kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya kumi. Muislam usome surat Kaf aya ya kwanza mpaka aya ya kumi. Dr. Musa, nakuletea kadi yenye nembo ya Karin wa Masihi Dajjal. Kadi hii ina miujiza mingi sana kama unavyoiona hiyo nembo. Lakini kwa huku nyuma kuna nembo pia ya vyumba vya saba kwa saba, na pia kuna saini ya Hatma Suleiman. Kadi hii biidhinillah, kama utaitumia katika njia zenye kheri,
kwa uwezo wa Allah, hakika utakuwa ni mtu mwenye kupendwa sana. Utakuwa ni mtu mwenye kufurahikiwa kila kona dunia utakayopita. Kama ulikuwa unahitaji kupandishwa cheo, kama una biashara unaifanya haiendi, unahitaji wateja wengi wawe katika biashara yako, au vile vile unahitaji kuwa na maono ya kumfahamu yupi adui yako, yupi anayekufanyia hasad, yale maono ukilala uinue hii kadi inye njozi kuonyesha kile ambacho unahitaji kukifahamu. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, hii kadi itakuwa na uwezo mkubwa sana wa kukusaidia. Ukitembea na hii kadi, aidha katika mfuko wako, aidha kuweka katika pochi yako, aidha ukaweka katika nyuma ya kava yako, ukitembea naye, hakika sehemu ambayo ulikuwa unadharaulika utaacha kudharaulika, utaheshimika. Na kama unafanya biashara, utaona mabadiliko katika biashara yako. Na vile vile ni CCTV kamera ya asili. Ukilala itakuwa inakuletea njozi yenye maono juu ya kitu ambacho unahitaji kukifahamu, kwamba yupi adui yako, yupi anayekufanyia hasad. Kama unahitaji kuwa na mvuto wa kupendwa, kama unahitaji kuwa na ufunguo wa riziki, basi hakika kwa uwezo wa Allah hii kadi itakusaidia sana. Masharti ya kadi hii: utachukua uban mashtaka, uban maka, uban zuhura na uban uvumba. Kila siku ya Ijumaa baada ya ibada ya Isha utataja utajo huu, utachoma ule ubani katika kitezo. Ule moshi unapokuwa unafuka, utaweka kadi yako hii, utasema Allahu hab, Allahu hab, Allahu hab. Utataja utajo huu mara 256, kisha utasema yala kul fayakul, yala kul fayakul, yala kul fayakul mara 256. Kisha utasema ya kawi, ya kawi, ya kawi mara 256. Kisha utasema ya matin, ya matin, ya matin mara 256. Kisha utasema ya muhimi, ya muhimi, ya muhimi mara 256. Kila Ijumaa inapokuwa inafika baada ya ibada ya Isha, basi hakika fanya utajio huu, chukua hizo ubani, choma katika kitezo, weka kadi yako. Kadi yako itakuwa ni yenye nguvu nyingi sana. Kisha tia nia kwa Mwenyezi Mungu juu ya kitu ambacho unachokihitaji wewe kiwe katika maisha yako. Kama unahitaji katika njozi, umfahamu mchawi wako ni nani, umfahamu adui yako ni nani. Au kama huna kazi, unahitaji kupata kazi, au unahitaji kupandishwa cheo, basi fanya hivyo, tembea na hii kadi. Au unahitaji kuwa na mvuto mkubwa sana wa kupendwa kila kona dunia utakayopita, au katika biashara yako, basi fanya utajio huu, miliki hii kadi, utakuja kunishukuru. Ukihitaji kadi hii kwa Dr. Musa unaipata. Ukiwa nje ya nchi kwa tiba pamoja na dua, unahitaji kuwasiliana na mimi Dr. Musa, usisite kubonyeza alama ya jumlisha 255-784-120-592. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.